Yesu na malia serikali yangu. Makato ameongezeka, makato ameongezeka ase. Ehe, ngoja nimkomeshe babu nyumba najifanya na ndai kodi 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 kodi. Nani tena ananisumbua sumbua ananipiga pia nasikia tololo tu. Ehe. Sasa huyu kijana huyu kila siku ananipiga tarehe. Kesho kodi yako, kesho kodi yako, kesho. Ngoja nimsikize kijana agenda gani. Eh, nasemaje? Ile pesa kwa kodi nishaipata ase. Nikutumia kwenye namba ipi? Unajua bia zimeshuka bei nisije nganywa yote ase. Ah, subiri subiri. Usitume. Nakuja kuifuata wewe makabila nipongezeka hivyo nakuja wewe. Hamna kusubiri hapa, mimi natuma si serikali imeamua kutukomoa kwa tunakomoana.